wana wakamba, wakamba ninasema ndrabu. Kuna kitu yuko ndani yao bado wanafanya mguu hivi. Yo kitu yuko ndani yao mama, azo mguu yenda hivi. Wakamba. Ni mtu atuonyesha ma, ni kama software. Hata akifanya hivi bado wanafanya pamoja na mguu. Eh? Inakuanga sinda mbaya wewe kwamba ni wako hivyo. Mpaka hata wanamuziki wao wanajiwanga. Wakiandika wimbo wanajua kuna hiyo sinda. Njoo unaweza pata mutiso, mutisia, charo, siombua wote wamekuja hapa. Leo ni tuseme ni Canvas night. Wamekuja kutesa mpaka asubuhi akihangaika kutesa mpaka asubuhi. Sinda wameambiana tusiachane tukae pamoja. Ngoma ikianza utakaa aje ukiwa una dance hivyo? Eh? Utakaa aje? Kwa mwalimu, umwenzi la nini? Mtanipigia? Ngoma inaanza. Kwa mwalimu, umwenzi la nini mwenda? Kwa mwalimu, umwenzi la nini mwenda? Kwa mwalimu, umwenzi la nini mwenda? Nimona, abetu kitenga iwe tomo. Kabla ngoma hata ivia katikati, hata huko kanivo unaweza kutana na mtu huko anangata round. Anatembea, anaenda tu, anaenda. Anasikianga tu, ngoma inaenda ikipunguza volume majui. Yani, toka. That one is even kitanda for now wanamziki. Ndiyo sababu unasikianga kangoma kakianza kufika mwisho, anaanza sasa kuwarundisha. Anaanza kuwarundisha, ikipika sasa climax. Climax hakuna kuimba ni ngoma tu tuende. Tuende. Wapi? Ikipika hapo, Kenwa Maria anaanza kuwaita. Wapi kuna motizo? Wapi kuna jano? Wapi kuna jambua? Wapi kuna jambua? Mpaka anawatuma juu anajua kuna wenye wako taota tayari. Wapi kuna motizo? Mira? Wapi kuna jambua? Na singaza? Wapi kuna kasiju nani? Sijui kibelipi? Mutatumaliza. Wachanane na sisi, please. Wachanane na hiyo kitu kabisa. Inachoma. But it is their culture. Tunawapenda sana. Unajua wewe sema wana Kigamba tunawapenda sana. Ni tunawapenda sana. Tunawapenda sana. Yii. Wakamba. But a lot has been going on. Watu wa Amerika waliamua wataki umama. Eh? Hawataki umama. Eh? Sema yo. Fantastic. Watu wa Amerika walisema tu hatutaki umama. Hiyo mambo ilituchanganya mpaka tukasahau na mambo yetu hapa, mambo ya scandal. Scandal. Mtu mmoja anapatiwa acha tender 60 tenders mtu mmoja. Ah bana. Ama labda sisi ndio hatukusikia vizuri. That hiyo kitu hata make sense. Hiyo labda walikuwa wanasemea mafuta. Ya mkebe, enye ukipatiwa, unajipaka ngozi yako, inakuwa soft and pe, tendra. Lambda ndiyo tendra, walikuwa nasemea. Tuko pamoja. Ama lambda, unajua hii kitu hata yaminiki, lambda walikuwa nasemea certain books. Strength and pe, tenderness. Hii kitu hata yereweki buwana. Harapu, pana, yo mambo, mi mwenyewe siwezi kubali. Yo kitu, mpaka inanipea stress. Sirali, I'm telling you. Hawa watu ni mangangsta. Wananikumbuza those days when I arrived to Nairobi. Nilikuwa gangster. The nigga. The guy himself. Ati those nigga. Wewe umezika six pack. Ya Muratina. I was a gangster. Wengine mkikifika Nairobi hapa mlifika sijui wao na matatu. Wengine wanafika na Brando, wengine sijui to Mercedes. Mimi nilifika na gari ya polisi. Si niliwaambia venye tulifanya hapa moya. Tulifika hapa tukashuka wakati wa Burundi sisi tuka confuse. Tukaingia kwa gari ya polisi. Tukakuja nayo mpaka Nairobi. Walitushikia hapa Thika. Sasa ndio sisi kutoka hapo sasa wacha nikwambie. Kama hujawahi tupa kwa hiyo gari ya polisi, sitamani. Usijisikwa yani ai hawa watu wanashikanga watu vibaya. Unasikwa hataki kujua pale amezika, hataki kujua amefinya wapi. Hataki ya nani? Hataki kujua na anafinya. Anafinya. Mimi nakwambia nilikuwa nimeshikwa hapa wewe. Eh? Oh, unacheza wewe. Please, come on, if you have a policeman relative, enda umwambie please mind where you grab. Unaenda shika hivi kumbe umeshika familia ya mtu.
kina nani? Walikusika, yani unainuliwa, unainuliwa, unatupua kwa hiyo gari yao, kutupua. No, si ati kuwekwa, they toss you inside, ni kama ngunia ya viazi. In fact, wakati nilianguka hivi nilisikia kabisa, mimi ni ngunia ya viazi. Aki, unasikia kabisa, mimi, nikipata tu kanyama, na mkikuyu, mimi ni supu. Una hai, don't mess with these people. Alafu sasa pando, wana wanaendelea, unajua sisi saizo tumeshiko, sasa tumeanza kujiona sisi ni manganga. Nini hatujaona sasa? Mpaka naanza kusema yo, nilikuwa na mambling bling. Sijui waliona kama hizi mambling bling hazitoshi, wakaniongezea zao. Yeah. Sasa hiyo yo, sikuwa nasema, nilikuwa naisemea hapa mimo. Ha? Hawa watu ni wabaya. Na wanaenda sasa wakiwapatia psychological tosa. Psychological tosa. Unapata, kuna hawa askari hii. Unapata askari, ya anajiamini, anajua kizungu. Na ajui. Ate nye vichana, vichana. Nini mbaya kapisa. Very bad. Very bad. You're stealing the police car. Stealing the police. Vichana, let me tell you. The only mutu anaesa saidea wewe. Only God. Muliza tikoni. Njubiri. Aniambia, what is wrong with this man? Unaiwa gari na unacharibu kutukona afande. I'm not talking about code violation. I'm talking about code integrator. What is wrong with you? Tumeinuliwa njunju. Tumefikizwa mpaka nini police station hapo. Tumetupo nje venye tutu lingizwa ndani. Wako karibu kutuingisha sasa ndani kabisa. Tuko hapo. Kitabu. Tuko hapo na unajua kuingizwa ndani. Umeingizwa tu ndani. Umeingizwa. Anataka kutuandika. Apo right on time ndio my being brother alituingililia. Kaberia. Don't mess with Kaberia. Kaberia ako hapo kwa gate sasa anaingia tu. Mpaka ameweka ngoma. Spinning. Anaingia tu. Ya yeah, na pikipiki. Eh. Yeye ndiye alikuja. Nikaona ameita huyo askari amekunja ngumi. Nikajua anaenda kutandika huyo askari. Akaingia hapo. Dogo dogo anatoka kwa smile smile. I think labda alimtandika na ngumi ya 500. Alimtandika ngumi ya 500, tukaajiriwa. Si unajua mimi nilikuwa kuja Nairobi kukua kiatika. Mimi na kaba ile wangu ndio wao sisi tukaenda mpaka Githurai. Sasa Githurai kama hujawahi isi Githurai, nyamaza uambiwe. Sasa tabu you get told. Okay, nyinyi ndio mnajua kizungu. Tumefika Githurai hivi, kwanza nikasema acha ninunue kama maziwa hapo, nikanunua kama maziwa. Hapo nikakunywa kesho asubuhi. Tukaingia na kaba area mpaka sasa kwake. Katengeneza kaugali. Kakula peke yake ikaisha. Nikamuliza kwani unionjeshi? Kaniuliza ara, kwani uonji? Keshoe, ndio mimi nikaamkia ile maziwa, kufungua hivi, welcome to Githurai, haikuwa maziwa, ilikuwa white wash. Wacheza na watu wa Githurai wewe. Haraka haraka sasa akanichukua sasa anionyeshe, ile mtaa nitakuwa kiati, kiatika. Ai! Hapo sasa ndio nilikuta disorder. Unacheza wewe, unasema Kenya. Disorder, yani mziki wengine wanacheza around music, wengine sijui kamba, kuna mwenye amengoa kamba, ameingiza kwake, sasa ati anakuwa anaandika mpaka hapa itakuwa anaandikia kwake. Sasa ukifanya hivyo, utachukua pia hewa na sora, uingize kwa nyumba. Nikajua hapa kuna disorder. Kuangalia angalia kumbe hata kuna wasanii wanaishi hapo. That was 2 years ago. Masika kalikuwa kanakaa hapa. Ndo one. Kuangalia angalia kidogo kidogo kaligraph kalikuwa kanakaa hiyo mlango mwingine. Ya, hapo hata ndio kaberia kaniambia huu mtu alibangi rent. Unamuitishanga rent anaanza kukurapia. Ati hiyo ni pesa kidogo. Hiyo ni pesa kidogo nitakulipa nikimaliza na octopizo. Nilimfukuza sahi yako kwa yole. Hiyo siku. Nikajua hapa, lazima sasa nitengeneze nini? Rules and regulations. Nikaketi chini haraka haraka, mimi and my big brother kama area, tukawatengenezea rules and regulations. Because now, these people, wanaitaji regulations. Number one. No playing around music unless it is reggae. Sima. Very clear. Number two. Hakuna kuongea kizungu. Hapa ni Githurai, sio London. Number three. Usipoli parent. Hatutafunga na kufuli. Juhuliku unafunga wanakata. Utangua mrango. Na unajua sasa, hiyo nyumba unahisi ni single room, hauwezi sasa anza kujificha balindi kwa bedroom.
Naona ujificha kwa vyombo. Kupika nyama na chapati ni weekend pekee. Please. Usianze kunitempt. In fact hiyo nilipatiwa na mazi masika ndio alikuja akaniambia ongezea hiyo because alinielezea vizuri kabisa unajua mimi naishi ile mlango ya nyuma mwisho huko. So unaingia hivi kabla ufike kwako unasikia harufu. Sema kweli kiathika siwezi njisuia. Nikamwambia nitamshughulikia. Kwa hivyo nyama ni weekend pekee na chapati. Wezi wa nguo. Please. Hapa hatutaki wizi nguo. Of course, unless kama ni suti. Hata wewe unakuja na suti unaanika kidhoroi unafikiria hapa ni Karen. Suti itaenda. Zile nguo hatutaki ziibiwe ni nguo za ndani. Ukiiba nguo ya ndani tutakuchoma. Yeah, that is kama hautakuwa umechomeka tayari na kisonono yenyewe utapata kwa hizo nguo. Yeah. Heshimu vivi za watu. Ndio wakati wewe ya huko wako waheshimiwe. Yeah. Wanaume yo. Fantastic. Hizi vitu zinakuanga tit for that. Yeah. You know me, I know you. Yeah. Ukikuja na mandram. Please. There are some things you are not the one who discovered. Do them silently. Tafadhali. Nashukuru sana.